Ai, baka tukule. Samaki ni lazima. Macho lazima ikue clear. Gills hapa ndani, ukiangalia hapa ndani, natakiwa ikue a deep, nice red. You have more chances of winning a lottery than being choked. Na mfupa ya samaki. Ngozi ya samaki is delicious. Samaki haitakiwi kunuka samaki. Tukutane jikoni sasa tukitengeleza samaki. Pikana Power with Kenya Power and Chef Daniel every Sunday at 5:30 p.m.